Wacha tuone kama tutacheza. Katika taarifa za michezo ni kwamba shirikisho la raga nchini na kampuni ya Kamari Sport Pesa imetia saini ufadhili wa shilingi milioni 126 kwa mkataba wa miaka mitatu. Ufadhili huo unanuia kugaramikia mahitaji ya timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande, almaarufu Kenya Sevens. Ufadhili huo unawadia wakati ambapo Shujaa wamekuwa wakikumbwa na misukosuko ya kifedha baada ya kutopokea mishahara na marupurupu yao kwa kipindi cha miezi mitatu.